kama ni huo muda watu tungekuwa tushaanza na kula bata hapa. Kote mama, unipe mashamshamu watu tujiachie. Tuna uhapa. Tuna kiwi. Ayo sene atari ndugu yao. Wewe Serena. Changamka basi jamani, nimekaukiwa mama, nimekaukiwa jamani, nina kiu. Wahi basi mama yangu. Sasa kama huko njiani jamani, huko njiani muda wote jamani, si wahi tu moja kwa moja. Wahi bwana, mimi nakupa dakika mbili hapa, dakika mbili. Yaani leo nakwambia ni kwenda kucheza sebene tu ni. Afikia, nikwambie kitu kimoja. Tuna bebe. Uko vizuri kwanza? Niko vizuri lakini mimi sitaki kuongelea hapa bebe. Unataka kuongelea hapa? Ah, nimeshaenda sehemu room ya kwenda kuzungumzia mimi na wewe. Wewe tofauti na hapa. Surprise yo mommy. Jamani. Sasa sikia kitu kimoja. Twende, twende. Twende. Kwanza mimi nimechoka nataka kuni bebe. Umechoka tena? Mimi naona ni chosha bwana. Haya njoo basi. Hebu leta kwanza hapa kamera kwa shete. Pitisha huko nyuma ndio maana. Pitisha huko nyuma sasa. Pitisha huko nyuma. Nikubebe umechoka, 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 umechoka. Eh! Mimi nachoka. Sema tunakupenda. Nifanyeje? Hey! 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 Hebu nishikia kaka simu huko. Haya. Yeye bebe mbona ni mzito hebe. Mama yangu shoka kwa. Baby mbona wewe mzito hivyo baby? Afa baby una harufu ya kiume kiume. Kama ni mwanaume. Sikio cha oka. Hai hai twende. Mama yangu. Baby. Nakuja kufuatilia mke wa mtu. Wewe unashindwa kuoa mkeo, unakuja kufuatilia mke wa mtu. Shikama mbara hapa sasa. Sikiliza. Round hii mirima imekutana. Round hii mirima imekutana. Sio mimi. Anakuambia wewe iite mke wangu ije huku kwako nani? Ilikuwa sio mimi. Ilikuwa sio mimi. Anakuambia wewe ile mke wangu ije huku nani? Alikuwa yenda anatongoza, alikuwa anatongoza yeye. Yaani yenda alikuwa anatongoza. Anakuwa mwanaume. Alikuwa ananichumbia. Wewe leo rasima ni kugawise. Uwe msosi. Ngoja kwanza, ngoja. Kugawisa. Yaani yende kwa mwite tu. Tuma msima hivi hivi tunaenda nyumbani. Mwite tusumulize. Tunaenda nyumbani. Eh, tunaenda. Ni simu haichukui. Nakwambia kwamba anaenda hivyo hivyo na sikamare wewe. Nikikamara nakata nakatakata nakula. Hapo. Nikikamara na wewe, siniambia kitu. Hadi wewe mwenyewe ndio umeleta hapa. Nimekuja kutoka huko na kuja kunileta hapa. Inaniambia nini? Elewana jamani. Inaniambia nini na wewe? Manona tena. Mtu nini? Mimi nakuja kunisaridisha mbele ya mwanaume na nibebe na niambie nanuka. Mimi nanuka. Tajua mwenyewe. Aniambia kama mwanaume, kama mwana kwa hiyo mimi mwanamke. Naenda hivyo hivyo. Na mimi natoka na nisiji nyumbani naenda kuoa mwanamke mwingine.